Yes. Bwana asifiwe. Amen. Praise the Lord. Amen. Jitakuwa vaa urukuria, tana Bishop Dr. Paul Kuria. Idawa garuya, ni baba. Kukurira siya nasiya kegu, itakuwa nidaro gama. Soru ni umu wale ya maji tirije magutagia muru. Na kegaruya, tamu anawakoa. Tutorita na kewira ini, na mauduma ige tuwekete. Gayuri otehe naga hinya, arohe familia anyu hinya. Garuya na faa nasiya nasiya anyu. Mawedo makorogo marimeri mata ugehota kutigitha niyo. Wedo wa gai kuri mudu na wedo wa nyina wa mudu. Hari mudu. Na todu nutigetu ni mami wanyu. Mwakatu mato ugane kukumuna vavo wanyu na familia anyu. Gayuri ohea na gathayo. Aromu hethayo shio atena tene. Amen. Horai mudu shiwa gai rohe rohega. Thank you so much Bishop. God bless you. He is another great man from Nyadarwa. Bishop Ben. Bishop, here Mike. God bless you. Amen. Bwana asifiwe. Adwa subukia bwana asifiwe. Amen. Korogo kogotiratu raji kongo. Amen. Yes. Our bishops and bishops, alamegu ukuna, alamokita kushakaya. Marito amako wajita kwa Bishop Ben. Wakanida wa JCM. Na nijo kete kuira pavo agaruya mena agaruya fauru egire koroda atura muoyo ni umithio na koroda akua no umithio mwena wa ngai uguo gukua ti kuhotwo ukua ni kuihotanira. God bless you. I appreciate this man of God, Bishop Jenga. Bishop Jenga Kaindre. Aki bishop alatui nao bishops na tugatiri othe family na Kristo othe. Bwana Yesu asifiwe. Oi geide kai wega togo mwaga ithia bishop kegei. Bwana asifiwe. Amen. Baritwa makwa jitagwa Bishop Paul Jenga, dugataga na kanitha wa Independent na ngoragwo thiini wa itura ria Limuru kuria tukoragwo twina Archbishop Haron Garuya na tukite guku kumwira ni kuri ngai matuini ulia uma na gireria na kahia duthayo. Family tumuhoeire na noto kumuhoe na kumuhoera gayaro mutuga na mwike wega. Thank you. Appreciate the servant of God. Okay, our people from Nyanza region, our people, pastors and members from Nyanza region, Homa Bay, Siaya, ningependa mtoke bio bio, muibe nusu wimbo, ninyi nitawarao just two stanzas. Yes, our people from Nyanza, tulipokuwa tukiimba kanisa la Solo Winning. Okay, hao wanapokunja, our people from Nyanza region, munapokunja hapa tafadhali na mufanye haraka haraka. Ningependa mutaimba wimbo stanza biri, karunda rundo. Mukiimba hiyo Greek, kwa sababu hata nasi tumeiga Greek yetu. Mutafanya fiema watapokuwa watakapokuwa wakiimba huo wimbo stanza biri ningewauliza ashas ningeuliza ashas wawe wakipeana vitambu vijitambu hizi vya fioronje ndauga vioronje na ni yoronje dagitari. I'm sorry that Alice POP wawe wakipeana hii makaratasi ya yoronje. Now hawa pendo kutoka Kisumu watakoroga two stanzas only na watabarikiwa. Ndio watasema kama wanataka keyboard ama wataimba hivyo. Ndio watasema. Take the mic. Hawa wengine wako wapi kindre? If you are from Nyanza region, if you don't take this opportunity, muimbe kifungo biri tu. Muta hamta kuwa na nafasi nyingine. Yes. Okay. Okay.
May God bless you. Ndirenda gwita chiari ndi witu wa kanitha wa Rimuru nigetha oke atuthomere yoroje. Thank you so much tondu ndona kinya kibi.